wa mama wa Langa'ata. Mimi ni mama mwenzenu, natoka mahali naitwa Aldai. Aldai iko mahali naitwa Nandi County. Sijui kama umeisikia Nandi County? Huko huko karibu na mwisho Kisumu huko, huko ndio kwetu. Na leo nilisema wacha nikuje kwa sababu Jalasa alisema ako na shughuli ya wamama, nikasema hata mimi kama mama nataka kusimama na wamama wa Nairobi. Na kwa nini? Kwa sababu hata huko kwangu kuna wamama. Na hao wamama wanaangalianga wamama wa Nairobi wanasema huko Nairobi kukoaje. So mimi nataka nyinyi mkue example ya wale wamama wetu huko village, nyinyi mfanye biashara huku. Nikiwa huko naambia angalieni wamama wa Nairobi wanajikaza, hata nyinyi mjikaze. Mtafanya hivyo wamama jameni? Yeah. Mtashikilia huyu Jalas? Yeah. Vile ameshikilia kabisa? Yeah. Na unaona Deputy President pia anapenda nyinyi kama wamama, yeye yako hapa, amesema atasimama na wamama kwa sababu imani ya wamama, mama akisema ndio ni ndio. Si ni kweli? Hata mimi si tunaambia yeye tutaendelea kutembea na yeye na nyinyi pia tutakuwa na nyinyi. Jalas tena akiniita siku nyingine mimi nitakuwa hapo. Lakini pia mtakubali siku ile nitamuita huko Aldai, mumpatie ruhusa akuje. Mtafanya hivyo? Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Na mheshimiwa mama wa Aldai mwenyewe. Sasa tunataka ku